fasi basi tiwa rahisi. Wajano ezano zina masansusi wa baraka. Wangana maiveshiana na matoma iona. Kwa ima swafuata na manamua. Anamua udozi ona boko kwa nasra. Masafu ye haimi uhambele ya zenjema. Uchana wana Natasha na Sonia amba manju matulia. Mwana Faimu waimi ndae na mwana Faima. Pesa ya ija ija bariveshe yangu maraba. Darusi wa abudu na beni wa amada. Ya ulinjia we unibo macha duniani. We'll be right back.
le chama la pasa maiti abdumadi oh dundu do bona rusi le tukola va la dogu do mbeto va bona rusi oh na no ha ho bomu jana mali Atalifa na iliwawa maa chukuhanza Aini mdugo kao ndo ya pakito rabu Utomusiwa ya kitu ya kumezi vizi tukukwizo Ndendu hati sale chukula tora Atalifa na nikiwao Chukuhanza aini mdugo ya pakito rabu Ya kitu ya kumezi vizi tukukwizo Ndendu hati sale chukula tora Nekaka mdia kansi ya munti Yeah.
kumpigia mawe sana General Mwalimu Ibrahim abese bwana hapo si aishia. Mpigia mangu tu kwanza hata ezamusu paka jo. Tisaenda na maji ya leo ni tamani wanaso wangu wapo hao mtambole jiji la Debeli ameka pitadi yangu ya ngazija. Hapo ni jina langu wangu mwalimu ndio nazaliwa. Mbeti na mbuna wazale le jijila pasamaiti wakondo ndio na le chama la ninga de pasamaiti suwa tamani ya barna maja ima siwa leo mbeti na mbuna wazale leo mbeti na mbuna wazale woyiti jema fiti chaa kabli ya wale jampara jema fiti nga zo sisa umbrono wa jimbeni ya kwa le jimolini hari bahati wamuja na jema fiti na mdodo mwona musloni. Thank you.
wadani ya zambabe basi aihuluwe masuri ya baraka na tamani ya bibi na bana harusi ya pia ya sayo sayinuwa mwionawa waima tamke nezuki wangu pia ya sayo sayo kwezi abudine jese diski ya mbesi na wangu wa kuelewa waima tamke ya masuri ya baraka na tamani ya bibi na bana harusi betina uliwa zemrumaye kele harenge hapa ya mtao tazuriwa pia ya sayo Dombrodo wani na basa. Are nun? Some should do the Hemo, to do the Lobotri, Lunivamujana, General Mali. Are Amina Rasu? Amina, Madame Frank. Dombrodo Amina, Madame Frank, Mujosani, I don't know to Ramon Baba, to the Matu Reganaya, but still only got that one tonight.
taarifa Nema Nama Justan Adam Rushaham Fahmiya Musaya Umbrumuraba Namkera Dinitijolobuhari Mabuli Bawotosinatuara Wotomtuza Matesa Ana Mana Messi Akafadini Ana Mana Mayurusa Uwanuwao Wanda Yeshanta Nashimula Ukato Arabu Isoma Nijostal Demuratia Arabu Uharumena Ora Mwanda Zija Wandi Mujostal Yana Uharumena Ndao Nisusha Mjumu Kazi Alaza Mungu Zafiju wa Mwanda Arabu Ya Adana Bida DJ Angale Gitar Bangi Wambani Amore Turi Gombrodo Wahe Masansun Gombrodo Wahe Chamala Masansun Masansun Oh,
jalele wanawe abati zili wabagawe uli mwanzao ito njirao kawe wa miyaji nyanzo watu njishia nikwa mandawe onogi wawe chichue ukare baada ya usama wawe jawe kabati ufanisa kabisa mwadoka ujura miso nikwa mandawe onogi wawe chichue ukare baada ya usama wawe jawe kabati jumzamua kabisa mwadoka ujura miso Tiuba maje jirani, mabaya uwawechea Tiuba maje jirani, mabaya uwawechea Nazeli wazeli besani ya ahari eshiwe na wanzani Oui, madame délégué. Oui, Vivi, à cette moment-là. À Djalon, vous m'avez mis à pied à cette interroge au moment de la Oui, madame délégué, pas à Maïti. La fois maléfique là, une dernière fois. À Djalon, vous m'avez mis à pied à Péro. Madame délégué, pas à Maïti. Ajava ngwe mana nyari ya bia ya sekantiro. Yoro ndo mtawa ida na majiru mitamaniwa. Wana nyasi, mana nyasi aji. Wana nyasi na tada na majiru mkwe ya ndo shuya leo. Mitamani ya wana nyawade me. Otipula hamshe hamume. Mira diero. Oui, ma tu dis soi qui me tient mouli, à diable en gourmand et à la vie à 30 euros. Je ne peux plus de la chaîne. Oui, à ce moment-là, ça y est. À ce moment-là, je vais vous donner un billet à 30 euros. Pour vous, je vais vous donner un billet à 30 euros. Je vais vous donner un billet à 30 euros. Je vais vous donner un billet à 30 euros. Abisai, abisai, abisai.
Thank you.
Thank you.
I'm gonna get you out of here.
highlight ya cyber na maji na singa leo na itamani ndumba haye che kuna mtu anataka kwenda ndio wangu tupio leo marhaba leo wewe mwana msongo ali masena homebaya ajaya bangwe mwana nyai hari ya bia ya vero mapesa tao ya mzungu. Oi, presidente Justin. Somani mwireba nkwezi ya jeya wani se mauni yae cha mshibeze kwa jambe bi. Bari mwana Justin. Iwa. Nelela hula kavani wa jwane kumi na mamutu kami. Aukana. Shishma ukawo shipangi wa. Shandisi wa. Nemu mshatu. Madame Siaka. Kumeda hula kavani. Makwazi utuba. Wende mida tongeza ya haflale wa ini. Atarawashwa niwe masikali wa. Chama no tema do canal. Irumo estacionar. Um joelho para morrer chama. Chaitora, mulher de chamarino. Quando preparei-a, laliquiwa, lenchi. Tudo, tudo, tudo que ia tocar. Um joelho de chama, da mula, a boina da cavalha. A vira budi, ó. Quando eu necessito de saboza, eu nem mananha. Oh. Quando tu uma, o xerus. Quando tu uma descansar de babilano. Jane Wone. Oh, na vale wangu. Vale wangu kwa urulia manjuma ndo seni ni wone watikufu wa marengwe soma hanyo wanzano nesifuka na wei manamshe na meji masansusi wele chama la mulu akavani la tenelwa ni presida josar. Se você não quer fazer um gol, um caído, ninguém vai fazer um gol, ninguém o caiu. Ele se chama Lino, Hassan Sipia, o na Sansusi. O irmão não chegou caiu. Aí nisso as mulheres aí mas via Leo, não mas Sansusi é como Sansusi um cobari. Hassan João Sango o 3000 quatro zero, com Sango o na Leo, armei mas Sansusi. Quantuma não vou fazer show. Gamu ni kwa kwenye muo, ulimese maliza wangu, ahairi na unono na baraka, vale wangu kwa shahidu. Gojo sinya le mkula hatu, kwa sinima pesa uchokata kuhu ya rege, wala ya. Wala, nisina sikiza amba tena, kana kato mzine, chaka zangu nisikana. Ezi habari ngizo, letra, watukome hafali ya itarabu ya hafla. Kamzoni kwa biro ya tenewa leto nzuri ya mwena ilu sangaraha. Gavo sekretar general mwena Fahamia. Mwene DJ Fahamia. Mwene DJ Fahamia. Mwene mkombe. Shat na mshina. Nande omnoku. Mpaka na siku ya hefutabu. Voilà, abo, est-ce la minuit, la case au vanu, maraba benji, vanu le talon le si. Ou ta madame chéo, y'a tchungoulo à léo, y'a tchungoulo à léo, a mérité, y'a le gom tsangwa, 3000 au 4000, ma sans souci, ma sans souci. Ou a ti mène la présidente, jo, ça. Sani, abo. Yeah.
mbwe mwenene hali ya pire sekatero Mwimu ina maliamba chini Ajama mbwe mwenene hali ya pire sekatero Mwimu mama munika Mwimu munika Maliamba chini ajama mbwe mwenene hali ya pire sekatero Mwimu Isome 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 Ajama mbwe mwenene hali ya pire sekatero
mwanangu niwosi itina manito kweni mwanangu niyaro uja Marababu, Bala, you